Hey. Hey, mlete mtoto. Namtaka leo. Namtaka huyo mtoto. Leo natoka naye mimi. Asante Mungu. Asante. Mganga wangu liko. Ongea shoga yangu nitakupeleka mganga kajibu. Jamani miaka 10. Aki Mungu nilikuwa naomba mimi ni dati na nzungu. Nijisikia vibaya. Huyu hapa nzungu. Sikiliza. Wewe bebe nenda. Mambo ya soe mengi, mi hapa nataka mbegu, sinajua na ulivuko mzuri, nini? Tukipenda mbegu, tutafunga mtaa. Wei, wei, tudo, tulum. Yani kitu lako likuwa hapi, yani. Tuende. Hey, baby, take care. Ah, watu kama hawa, kuna kutake care hawa. Yani hawa, wanabadilika jamani dunia ndogo. Ba! Hey, chukua sigiloga kondoka nao. Ba, nimeroga. Daika sifuri, nimekubaliwa. Daika hii. Mambo ya miaribika, watu wachawi, uchawi upo. Sikia. Tuende kwa getu, tutamu. Enda, wewe chukua zigoro.